Deni, Mungu awabariki. Karibu mkubwa. Asante. Najua kuna kazi mingi unafanya, especially kazi ya scholarship, umesaidia wazazi wengi. Lakini kitu yenye naomba kwamba tena tuko na free training huko. Akishamaliza winter course, anachukua ile course yenye nafaa na analipiwa school fees bure. Wewe mzazi utachangia chochote. So mzazi wenu. Kwa hivyo kaa pamoja, muungane, mnong'onezane kwa pamoja na msaidiane. Maisha itakuwa mzuri ndani ya Kristo. Sitaki kuongea mambo mengi. Mimi ni Muumba aliyelala, alikuwa mama yake alikuwa Muumba, na zizi hizi jamii zote mbili pati mwei baba yangu Muumba au baba yangu Tumwei. Ati sani mlano ndi mnafasi kwa vitu vile kwa. Ni mlano ndi ndi kwenye ndo mhana Muumba ati ya Mungu mnu. Habari ndi mba kwasi. Kwenye kwa hui mina huli, kwenye ndi kuja, sija waona. Baada ya kuuliza karibu mapema saa mbili, anauliza saa kumi na moja. Kwa itaribio nafasi, akifanikiwa atasema asante. Jambo la pili, juzi waziri wa elimu ameambia walimu watoto walipe shule. Mbani. Sio kweli? So ni wajibu wetu sasa wasasi, lazima tukaramike. Tuchukue mtoto wetu wawe na uwezo ya kujitafutia. Kwa sababu tukiendelea kulipa tu, watu watakutegemea zaidi na itakuwa mzigo kwako zaidi. Siku za mbeleni miaka kumi, ile namba yenye tuko nayo sasa itakuwa imetripo kula hapa tuti. Na hiyo kula vile imekaa pale, mimi sioni ng'ombe wa kukamua peleke pale maziwa. Ningeomba viongozi wetu mtafutie kitu ya kujisaidia na walipia watoto wao shule na hata upeleke maziwa kwa hiyo kula. Hali kama hiyo ndio itakuwa vizuri, tunasaidiana. Mimi naamini ningependa tu niko na watu wachache ambao labda nafasi hawezi kuruhusu. Tuko na Mama Alice ambaye wakati mmoja alikuombea kiti. Jambo ambalo limetendeka halijawahi tendeka katika wodi hii, lakini leo limetendeka. Tunaambia familia pole. Nataka pia tushukuru security agencies kwa kuwa karibu ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na amani.